watu wanataka namna gani? Watu wanapenda kumzungua. Wanataka namna gani? Nimekujia president, nani analeta shida? Nani analeta shida hapa? Kuna mtu analeta shida hapa? Watu wanakuona. Wanione tu mimi ni huyu, sijabadilika. Dahadi wa baba. Nani analeta shida? Na sasa kuwa live, tulikuwa live tukachoka. Sasa bado tunaendelea tu kuwa live. Azi kiburi, tumekujia president. Makosa iko wapi? Nani ashaelekiwa airport hii Kenya? Kama si Raila. Arikijia hezi chukuliwa airport. Ai, chief! Ai, akuna. Ni baba peke yake Kenya mzima. Meso jenye naambia Arikijia. Naambia baba hivi. Arikijia aliambia Ruto. Adu Ruto. Amuachie ba. Na mimi naambia baba niachie Arikijia. Mkuse, wewe niachie tu Rikijita, deal na hapo na pole. Na papasa yeye mahali nataka na papasa. Ndio. Kanga endelea. Endelea. Wodi yetu naye. Hey! Hey, president. Kwa hivyo naambia Rikijita, abehave kama deputy president. Aje kubehave kama chief. Majivu ndo wako na hiyo tabia kuongea ongea mbaya mbaya. Maneno ya DC. Hawaje sio DC. Aibu baba. Raila Odinga ni ajeri kiji. Ni ajeri kiji Raila Odinga, the people president. Deal na yeye. Na deal na yeye mtu kwa mtu. One on one. Tunivo. Niambia Ruto. Unauliza maswali kwa. Ruto ni Pale. Danga. Leo ni siku ya karibisha baba. You personal kama msemaji wa youth na mtetezi, umejipangaje leo? Mimi kwanza nimekuwa Kakamega. Niliposikia simu ya president, nimekuja mbio sana. Afadhali hata bibi akae ni welcome president. So tumejipanga, hatuna vita. Sisi tumekuja na amani. Na wanazumiwa wako na amani. Na mwenye anataka furugu, ataona furugu. Na kama utaki furugu, wacha tuchukue president, tuzunguke town hii, town ni ababu. Tumpeleke Kamukunji, aongee, akisha ongea. Roa afungue, roa atuambie the way forward. Tenye atasema tutafanya. Akisema right and right, left and left, kwani iko nini? Iko nini? Na sisi ndio serikali. Mr. Okanga, baada ya matokeo kuonyesha Raila Odinga alikuwa kwenye nafasi ya juu sana katika wale watu katika zile kura zilizohesabiwa. Sijui personal kama wewe mfuasi. Unisiaje kama hiyo kitu imeniumba sana. Hiyo kitu hata sijakula. Nikudanganye. Ni baba tu anachelewa. Baba tu anachelewa. Na mimi nataka niambie mheshimiwa Raila Odinga, the people president. Angefuata tu mambo ya Ruto yenye alisema kwa kampeni. Angekuwa Raila ni Ruto. Angekuwa ameshaongoza hii ndiki kitambo. Jua kona numbers. Milioni mbili baba tuambie tuende state house atuweze kataa. Tunaenda. Kwa hivyo namshauriaje baba leo? Nashauri baba no handshake. Ndio hiyo bwana. Kila mtu ajipange. Wale walipigia UDA wakule UDA. Sisi tukule Azimio. Atijui senda itakuwa wapi. Tutakutania senda, tupambania hapo. Ruto akifikiria handshake, atiaongoza nyuma ya mgonga Raila, hana bahati. Kumekuwa na madai kuwa Chebukati anastakiwa. Chebukati wanitafutie huyo mzee, hata asipelekwe hege, waniletee. Chebukati waniletee tu. Nikikuta tu Chebukati, ananishindia mbio. Chebukati. Na hii mwaka ishi kama hajakufa. Kudanganya. Hiyo. Sisi tumezoea hizi vitu. Chebukati alifanya kitu mbaya. Na sisi tunamuonya. Kivitu alifanya hivyo. Aisa kasa nakafanya hivyo. Ajiulize wako wapi. Na yeye ndiye amebaki. Hot hair. Alafu mwingine akasema hot hair. Ni sawa. Kumoja ita.